Joseph, now we're going to take it. Lakini kabla tutumie ile mwili na damu ya Yesu Kristo. Before we take the Holy Kuna Communion. Kuna mambo fulani ambayo tutafanya tafadhali kidogo. We're going to do something. Kuna mambo ambayo tunataka kufanya kabla tuingie pale. Before we take this Holy, we're going to do something. Tunakuwa na kijana wetu hapa ambaye ni Emmanuel Prince. We have our son here, Emmanuel Prince. Ambaye tunataka kumuombea. We have to consecrate him. Na hii mara kwa mara huwa tunaifanya wakati wa meza ya Bwana. And we do this one every time when Kwa hivyo tutaenda kualika mama na mtoto kuja hapa na family. We're going to call up mommy and all the family to come here. Watakuja hapa mbele na kijana Prince Emmanuel. Come here in front with the son Prince. Ili tuweze kumuombea mchana wa leo. So that you can pray for him. Jina la Bwana lipewe sifa. Glory be to God. Karibu sana mama na Bwana kubariki. Welcome mommy. God bless you. Amen. Amen. Hapa mbele tunakuwa na mama ambaye amesindikiza kijana wetu Prince. We have mommy here with our son Prince. Na lengo lake ni kwamba ule mtoto aweze kuwekwa wakfu mbele za Mungu. So that you can pray for the kid. Na jambo hili sio jambo ambalo tunalifanya jipya. And this thing is not a new thing. Ni jambo ambalo limeanza tangu Zamani. This one started even in the Old Testament. Tukiangalia hata Yesu mwenyewe na amewekwa hekaluni alipofikia siku ya kutahiri. Even Jesus was brought in the church to be prayed. Yesu mwenyewe pia ameletewa watoto ili aweze kuwaombea. They brought children to Jesus so that he can pray for them. Na lengo kubwa ambalo Yesu aliombea wale watoto. And why did Jesus prayed for them? Ni sababu alitaka kuwaweka wakfu kwa kazi za Mungu. It's because Jesus wanted to prepare them for the work of God. Na ndio sababu mchana wa leo tunakuwa na ule kijana wetu hapa. That's why we have friends today. Ambaye pia tunataka kumuombea. We want to pray for him. Nitasii basi kanisa lote We want all the church to stand up. Kwa heshima na upendo kwa Kristo. For Jesus Christ. Tutaenda kusimama sote. We're going to stand up all of us. Na tutasoma neno fupi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. We're going to read in 1 Corinthians. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 2. 1 Corinthians chapter 2. Na ule mstari wake wa 9 hadi mstari wake wa 10. Verse 9 to 10. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. We're going to read in Jesus' name. Biblia inasema hivi. The Bible says. Tisa. Lakini kama ilivyoandikwa mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Amen. Amen. Mungu anayetupenda sisi, God who loves us. Anatubariki na baraka zote za kimwili kama vile za kiroho. He blesses us with spiritual and physical blessings. Na katika baraka ambazo Mungu anatubariki nazo, every blessing God gives us. Biblia inasema hapa ya kwamba, the Bible says here, sababu sisi tunamupenda, because we love him. Anatubariki na baraka ambazo hakuna macho imeishaka kuziona. He blesses us with blessings that no eyes has seen them. Nana ameshaka wana umutoto tangu vile dunia iliumbwaka. Who has seen this kid since the world was created? Hakuna. No one. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili. Second thing. Ya kwamba mambo ambayo masikio haijawahi kusikia. Things that ears never heard. Kwa daktari wanapopima tumbo. When doctors inspect the womb. Wanasikiaka vile roho iko inapiga. They hear how the heart is beating. Lakini hawasikiake sauti ya ule mtoto. But they don't hear the sound of that. Lakini mambo yenye watu hawajasikiaka. The things that people. Ndio yenye baraka yenye Mungu anatuangalia. That's the blessing God. Wakati mtoto anatoka kwa tumbo. When the kid come from the womb. Hata na wadaktari wanatakaka wasikie kama atalia. Even doctors want to hear the voice. Hawasikiake tena vile roho iko inapiga. They don't understand again. Wanataka wasikie kilio cha ule mtoto. That was the cry. Ndio washuhudie baraka yenye Mungu ameleta kwa familia. So that they can take Kila la Bwana alipewe sifa. Amen. Eti yale yenye Mungu anaandalia watakatifu wake. What God prepare for you. Wale wanaompenda. Those who love him. Ni yale ambayo macho haijaona. That the eye never seen. Ni yale ambayo masikio haijawezaka kusikia. That he has never heard. Eti na ile ambayo haijawahi kuingia kwa mioyo ya wanadamu. And that thing never come to our hearts. Huenda hii familia ilipangaka hivi. Sometimes this family prepare. Mimi nitapendaka kuzaa garçon. I will plan that I can get a boy. Kisha fie. Then a girl. Kisha garçon. Then boy. Kisha fie. Then a girl. Ile ikaingia ndani ya moyo wao. That came from there. Lakini yenye Mungu amefanya hapa. But what God has done. Ni haijaingiaka kwa mioyo yao. Never come to their hearts. Wamezaa garçon.
They brought a wamezaa fille. They brought a girl. Wamezaa garçon. They brought a boy. Tena wamezaa garçon. Labda wangengojea fille tena akuje. They would wait for another girl. Lakini Mungu kwa mawazo yao. But for God, for their mind. Haiko tu baraka yenye aliwaandalia. That was not their blessing. Ni haijaingiaka kwa kwa akili za watu. Which will never come to them. Ndio hii yenye tunaona sasa. Now what we see. Jina la Bwana lipewe sifa. Glory be to God. Wale wanaompenda Kristo. Those who love Christ. Yeye anawapatiaka yenye haijaingiaka kwa mawazo ya watu. He gives them that will never come to their mind. Na wapatiaka mfano juu ya mimi mwenyewe wakati mmoja. I give always give you the testimony. Niambia Mungu asitazala tu watoto ine. I told God I will only produce 4 kids. Ile ndio ilikuwa kama akili yangu. That was came to my mind. They are so na defi. 2 boys, 2 girls. Ikaingia kwa moyo wangu. That came from my heart. Niko na wangapi? How many do I have? Yenye sikuwekaka kwa moyo wangu. That I'll never forget. Yenye labda mama yangu hakuwekaka kwa moyo wangu. Even my mother didn't. Tu yenye Mungu alienda kwa. That's what God gave me now. Jina la Bwana lipewe sifa. Glory be to God. Wakati unapata yenye ingi yako moyo wako. When you get one thing from your heart. Sababu Mungu alipenda vile. That because God. Lakini kama iliingia kwa moyo wako. But it came. Na haiko vile ndio yeye alipenda. And that God. Yenye utakuja kuona yenye Mungu alipenda. What you will get is a contrary. Jina la Bwana lipewe sifa. Glory be to God. Tunataka basi kuomba. Want to pray now. Kwa ajili ya huyo mtoto. For the baby. Na jambo la kwanza kusudi tuweze kuomba. Before we think first. Tutaenda kusii kanisa lote. We're going to ask all the church. Tunaenda kunena mambo ya baraka juu ya huyo mtoto. We're going to speak blessings. Wote tutainua mikono yetu na kuielekeza huko. We're going to lift up our hands towards kila mmoja aseme ile baraka unajua unaweza taka huyo mtoto akue. Everyone speak a blessing. Wende kuisema mbele za Mungu. Speak it now from. Ile ambayo unajua mtu akikua na ile njoma ya meito mbarikiwa. Everything you want this. Sema hayo juu ya huyo mtoto. Speak it to that kid now. Tuko mbele za Mungu hapa kanisani. In front of God. Na tumepewa mamlaka ya kuumba vitu hapa. We have been given power. Kwa kuumba baraka mchana wa leo. Create some blessing juu ya huyo mtoto. For this kid. Na Bwana atatenda. And God will do it. Twende mbele za Mungu. Let's go. Sema safari pata sauti pata sauti pata sauti tapi wa voice lift up your voice pata sauti ambia bwana jambo tell you got something maana bwana nataka kusikia nini unasema boy want to hear what you want to say jina la Yesu Kristo asante that's why acha kwa katika hekima na maarifa ya Mungu Bwana acha kuja kwa kitabu kwa kitabu bali kwa ya baraka acha kwa katika wale wote kaona Bwana awe baraka mpe kibali na neema mbele za watu. Any other action we didn't think it in this manner now. Claim victory over this time. Claim victory over this time. You're going to grow up in your way. You're going to grow up in your glory. You're going to grow up in your honor. And we believe that the baby will serve you in your life, in his life. In this manner, thank you, Father. Thank you, Jesus. God bless you, sir. Amen. Nitawasitu bado kukaa kusimama hivyo. I'm going to ask you to stay. Samahani kuweza kuwachelewesha kwa mmesimama muda mrefu. Sorry to give you more time to. Tunataka soma basi Marko sura yake 10. Mark chapter 10. Tunasoma ile mstari wake wa 13 hadi 16 nitasoma kwa haraka. 16. Ngoja read quickly. Biblia inasema hivi. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana. Akawaambia, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie." Kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyokubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Amen. Amen. Hapo kuna mambo matatu ambayo Biblia imesema. Three things we are the Bible says. Ambayo tunataka kufanya. That went. Jambo la kwanza, Yesu aliwakumbatia. First thing Jesus took. Na hiyo ndio ile ambayo ninataka kufanya sasa. That's what I want. Nitaenda kukumbatia ule mtoto. I'm going to take the kid. Jambo la pili, Biblia inasema ya kwamba Yesu akaweka mikono yake juu yake. Jesus laid his hand upon them. Hiyo ndio kuombea ule mtoto. That's to pray for the kid. Na jambo la tatu, Yesu alimubariki. And third thing, God bless him. Kwa hivyo hapa nimekumbatia huyu mtoto. I've taken the kid. Yuko mikononi mwangu sasa. In my hands now. Sasa nitaenda kumuombea. I'm going to pray for him. Ndio kuweka mikono juu. That's to lay my hand upon. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Mtoto huyu Bwana namuweka mikononi mwako. Oh, yes. Kama vile chombo chako ambacho umekileta katika familia. Kweli Baba. Tunashukuru kwa baraka hii sababu hakika imetoka kwako. Asante. Maana hakuna macho ya mwanadamu iliyoiona. Yes. Wala hakuna masikio ambayo tayari imekuwa imesikia haya mambo. Wala hakuna yote aliyeweka kwa moyo wake haya mambo. Yes. Tunashukuru sababu hakika hii ndio baraka ambayo unapatia wale unaowapenda.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, baraka hii Bwana tunaiombea. Katika jina la Yesu Kristo ya kwamba ikapate kibali mbele zako. Bwana ukaitakase na kuiosha. Mtoto huyu Prince Emmanuel, mikononi mwako ninamweka. Ninamuombea baraka zote za mbinguni kuweza kushuka juu yake. Mkono wako uwe juu yake. Amani ya uzima na afya vionekane siku kwa siku. Magonjwa yaondokee mbali na yeye. Vita vya kiroho kama vya kimwili viondokee mbali na yeye. Wachawi wote wafumu na walozi, wote wenye nia mbaya juu ya huyu mtoto, tunasimama kinyume katika jina la Yesu Kristo. Tunamfunika na utukufu wa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, ya kwamba katawaliwe na wewe, sababu ni chombo chako Bwana. Tunapomweka hapa kanisani, tunatangaza mchana wa leo ya kwamba huyu ni mtoto wa ufalme wa mbinguni. Tunatangaza mchana wa leo ya kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana. Tunatangaza siku ya leo ya kwamba huyu ufalme wa mbinguni utamtawala. Atatembea sawasawa na neno la Mungu, yes. Ataadhibishwa sawasawa na neno la Mungu, na uoga wa Kristo utakaa ndani yake, sababu ni chombo ambacho Mungu amejiandalia. Tangu sasa Bwana, tunasimama kinyume cha hali zote za uharibifu wa ulimwengu. Bwana, kumfanya mtoto wa kutobolewa masikio, kumfanya mtoto wa kusukiwa nywele, kumfanya mtoto wa kunywa na kulewa, kutumia madroge na kadhalika, tunasimama kinyume katika jina la Yesu Kristo. Tunanena ya kwamba atatembea chini ya uoga wako Mungu, atakupendeza katika yote atakayoifanya, na zaidi ya yote atakutumikia kwa maisha yake. Uinuliwe Bwana sababu umetenda hivi. Asante sababu utamwepusha na warafiki waovu katika ulimwengu. Utamfanya mmoja watumishi wako kanisani. Atakuimbia, atakuomba, atakuhubiri, atakutangaza milimani na mabondeni. Watu wakuone kupitia yeye Bwana, sababu umeinua tena ufalme wako kupitia huyu mtoto. Sifa, heshima na utukufu Baba zikurudilie. Tunaomba na kuamini sababu umetenda hivi Bwana. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na basi kusema mambo ya baraka kwa ajili ya huyu mtu. God has speaking out blessings. Katika kitabu cha kumbukumbu la Torati, in Deuteronomy, sura yake 28 na mstari wake wa 8, chapter 28 verse 8. Biblia inasema hivi, na ndio baraka naenda kusema kwa huyu mtoto. The Bible says, and those are the blessing I'm going to say. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako Prince Emmanuel. God will you going to order blessing to you Emmanuel. Katika gala zako, to your treasure, na mambo yote utakayoyatia mkono wako, and everything you lay your hands upon, naye atakubarikia katika inchi akupayo Bwana hiyo Canada. He will bless you in the country he's given you, that's Canada. Bwana Mungu wako asema hivyo. That's what your God says. Amen. Amen. Basi mtoto Emmanuel umebarikiwa, maana umekuja kama zawadi ya Mungu kutoka mbinguni. Emmanuel, you are blessed because you came like. Bwana kubariki kwa maisha yako yote. Let God bless you. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Basi tutaacha nafasi kidogo kwa wazazi kuweza kushuhudia na kutoa say something for the parents to testify. Bwana awabariki sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nashukuru Mungu sana. I thank God a lot. Kwa yote ambayo ameendelea kunitendea. For whatever he's done for me. Niko na jambo mbili ya kumshukuru. I have two things to thank God for. The premise kukua hapa na mimi nilikuwa pena nifike shukuru lakini haikuwezekana. The first day of January I was not here. I had something to say but I could not make it. Mimi nashukuru kwa anayepasa yote Mungu aliendelea kututendea. I thank for the last year. Aliendelea kutushindania hewa zote. He fight for us. Yeah, ingawa niko na watoto wote ni walikuwa wazima. All the kids were alive. Ni neema kubwa ilikuwa juu ya watoto wangu asikunia kwenye hospitali, wote ni wazima, nasema jina la Bwana. It was a grace upon them. Tena nashukuru kwa kuwa nilikuwa na mzigo wa baraka. I thank God because when I had the pregnancy, nilikuwa naoga sana, maana nilikuwa dhania tu basi hii moyo hii. I was fearing a lot. I said this one. Lakini kama Mungu alinitendea, alinifungua kimeujiza. I thank God because I identified myself and thank God for me. Amen. Amen. Nashukuru Mungu siku ya leo. I thank God for today. Sababu yeye ni mwema kwetu sana. Because he is very very wonderful for us. Ametenda muujiza kwa ajili ya huyu kijana. God has done a miracle for this boy. Na mjakazi pale alijifungua kimiujiza kama vile anasema. And mommy was delivered very miraculously. Na hii ilikuwa ni kwa ajili ya maombi yako. And that was for your prayers. Niliamini kama maombi yako wakati unaomba ile maombi inafika kama. I believed to your prayers. Hivi Mungu akubariki sana. May God bless you so much. Baraka ambazo tumezipokea nyumbani. For the blessing we got at home. Ninashukuru pia mama mzazi wa mtoto. I thank also the mom. Sababu alifanya kazi kubwa sana. Because he did a big work.
Na tulikuwa tunahimizana tu wakati alikuwa na mzigo. We used to strengthen each other when he had this. Alikuwa na woga wa ajabu sana. He was fearing a lot. Na wakati ile woga wake ndio ilinipatia ile message moja ya woga ambayo nilihubiri hapa siku moja. And that fear gave me that the message I preached here one day. Wakati nilikuwa nakumbuka jinsi alikuwa na woga nikasema kumbe woga iko ndani ya watu sana. When I remember how she was feared, I said many people was in fear. Nikamwambia usiogope, Mungu iko pamoja nawe. I don't fear, God is with you. Hata waganga pale wale ambao wamezaa wanajua, sitaeleza mingi. Even nurses knows what happened. Lakini muujiza ambao ilikuwa yake, tulifika pale tulikuwa hatusubirie bado kuzaa hiyo saa. The miracle was when we came there we couldn't. Sipendi kufanya detail mrefu, wazazi wanajua. I will not explain a lot. Lakini waganga nao wakashtuka kwa hiyo muda ambao walikuwa kwa wanachunga labda atazaa asubuhi. Nurses were waiting for her to deliver the morning. Atazaa sasa in 3 minutes. Oh, in 3 minutes she delivered. Amen. Mungu wetu apewe sifa, Mungu abariki. Glory be to God. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana wabariki sana. May God bless you so much. Huwa ninashukuru wa mama sawa nasemaka sehemu mzigo wa mibaraka. I thank the man when they say it's a burden of blessings. Mama Glory kweli kwa mzigo wa mibaraka. Really it was a burden of blessings. Sio yeye tuko tunasoma ile mambo tuko naona begi wako naziporomosha huku hivi. Those who wakati mzigo wa mibaraka inaingia inakuwa mzigo ya milaana. When we the burdens of blessings. Watu wanaanza sema omwe tuitoe tu. Let us hii ni laana hii. Take it out, it is a curse. Hao kama ni mibaraka. They forget that it's a blessing. Bwana tusaidie sana. Amen. Basi tunafika kwa hatua ya kwenda kukaribia mwili na damu ya Yesu Kristo. Now we're going to take the Holy Communion. Na tunaenda kusoma basi injili.